alaikum. Assalamu alaikum. Your Excellency, welcome to Wajir County. Welcome to Northeastern Province. Your Excellency, we the pastoralists, we are behind you. We know you have helped us. You have done a remarkable project in Northeastern. We really appreciate Your Excellency. Thank you, Your Excellency, for the remarkable job you have done in Northeastern Province. Your Excellency, we, the leaders of Northern Kenya, we are behind you, and we know in 2022, you will be our president, inshallah. Your Excellency, wacha watu waongee, wacha watu waseme kenye wanataka, lakini sisi tunakuambia tuko nyuma yako, sisi ni foot soldiers yako, we will defend you, wewe endelea na kazi mzuri ambaye unaendelea. Thank you, Your Excellency. Alafu, wacha watu ya wajia niwaambie. Juzi mulisikia mzee anaitwa Atwoli akiongea. Eti akisema mheshimiwa Duale amefuta bangi. Mimi naambia Atwoli, as the county MP of Garissa, ninakwambia mheshimiwa Duale anapendwa na watu wake wa Garissa County. Ni mheshimiwa ambaye amechaguliwa mara tatu. Mi wacha nikwambie Atwoli, wewe kama mtu ni mlefi, wewe ndio mlefi. Wewe ndio unakunya pombe, wewe ndio unafuta bangi, wewe ndio unafuta shisha, si mheshimiwa wetu Duale. Mimi nakwambia you are not of the same league with Duale. Sisi ndio tunaongea, si mheshimiwa Duale ataongea.